Yes, yes. Ni mkandi dalali hapa. Nakuja na nyumba safi kabisa kama jinsi unavyoona hapo kwa bei ya milioni 27 tu. Hiyo nyumba ni mpya mdau wangu. Nyumba ipo Chanika Mwisho, mtaa wa Lubakaya, mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami kama jinsi unavyoiona. Hiyo nyumba mdau wangu ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master, ina sitting room, ina dining room, ina public toilet, ina kisima cha maji, lakini yote na yote ina umeme. Wastani wa kiwanja ni siku ya mita 400. Nyumba ipo kwenye mtaa safi kabisa. Hebu ngoja tuingie ndani mdau wangu uweze kujionea. Namba ni zile zile 0768263636 au 0625081775. Hicho ni kisima cha maji mdau wangu. Hizo namba zote ni WhatsApp mdau wangu. Usisite pia yote na yote, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Ni mkandi dalali kwa huduma bora kabisa ya makazi. Hii ndio sitting room mdau wangu, lakini hii ni dining room. Yote na yote ina jiko la kisasa kabisa. Jiko ni kubwa wadau. Jiko ni kubwa kabisa wadau wangu. Lakini yote na yote, chumba cha kwanza kama jinsi unavyokiona hapo. Inataka finishing kidogo. Inataka mambo ya brandaling na gypsum kama jinsi unavyoona hapo, lakini hichi ni chumba cha pili. Hii nyumba ina umeme na maji. Mwenye amekuwa matuko bei hiyo ya milioni 27. Amesema bwana mkandi, naomba unitangazie hii nyumba kwa bei hiyo. Nimeshashindwa kumalizia. Kwaona ile takwenu nyama wadau, muweze kujidadavua. Hii nyumba ni mpya. Kwa muhitaji serious, piga namba hizo 0768263636 au 0625081775. Hizo namba zote ni WhatsApp mdau wangu. Utakuwa umenipata hapa mkandi dalali kwa huduma bora kabisa ya makazi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu mdau wangu kwa huduma bora kabisa. Kwa hiyo wote mnakaribishwa. Hii ndio baraza ya nje mdau wangu ya uani kama jinsi unavyoiona. Hii ni baraza ya uani. Lakini nyumba ipo kwenye mtaa mmoja safi sana. Kama jinsi unavyojionea mwenyewe hapo. Basi wote mnakaribishwa wadau wangu.